mtazamaji wa kipindi chetu cha safari salama na Mrekebo kutoka Jore Mtendi Company. Leo tuko na mzee wetu ataweza kutuelezea historia yake ya bahari ya Topa alipoanzia mpaka alipofikia hivi sasa. Jina langu naitwa Saleh Saidi Mnyamisi. Na nafasi yangu ni bossman. Hapo siku za nyuma nilipata kazi mwaka 1971 katika meli ya research. Inaitwa Redfish Djibouti. Tulikuwa tunatafuta mafuta na gesi. Mimi ni mmoja wapo katika tulitafuta mafuta Songosongo. Mpaka tukaweka alama kule, mpaka leo najulikana Songosongo kuna mafuta. Tukatafuta mpaka Zanzibar mafuta. Tulipomaliza nikashuka mle ndani ya Redfish. Nikabakia hapa nyumbani. Kwa bahati nikapata meli nyingine ya Kigiriki. Tulikuwa tunatoka hapa tunapakia mzigo Mombasa, magadi soda tunapeleka Israeli. Basi tukafanya kazi kwa muda na makrew mle niliwakuta wa South Africa weusi. Baada ya kupita muda, wale wa South Africa wote wakaacha kazi, watarudi makwao, na mimi nikapata nafasi ya bosun mwaka 1971, na meli ilikuwa inaitwa MVCC Piraeus. Nikafanya kazi mle, baadaye nikaacha kazi mle katika CC. Nikakaa nyumbani hapa, baadaye nikatoka hapa nyumbani nikaenda India. Wakati wa India nauli ilikuwa shilingi 600 katika meli Karanja, passenger boat. Nikafika India, nimefika leo, kesho yake Mungu akusaidia nikapata kazi, kwa sababu India meli zinafunga 100 bandarini. Na wafanyakazi ilikuwa hakuna miaka hiyo, sio wengi. Basi mimi nilipofika nikapata kazi katika meli inaitwa Santa Irene Caravias London Limited. Meli ile ilikuwa kubwa, ina H6. Hiyo sasa ndio imenipeleka masafa. Nilivyotoka Bombay tumepakia mashudu. Tunafika mwezi wa 6 na cross cape ilikuwa southwest monsoon, mawimbi makali kule Cape of Good Hope, maji yakaingia mpaka ndani ya hechi, ile mashudu ikaanza kutoka moshi. Tulipofika Cape Town tukaanza kufungua hechi, kuchungulia ndani, kuanza kutoa mzigo uliolowa na kutosa baharini. Tukatoka moja kwa moja mpaka tumeikamata Ujerumani, maana mzigo ulikuwa unakwenda Ujerumani. Tukafika Ujerumani, tukateremsha mzigo, toka pale ikawa tunaitafuta Amerika kwenda kuchukua general cargo, tunapeleka Persian Gulf. Tukachukua mzigo Amerika, kosti ya Amerika kuanzia New Jersey, Virginia, Philadelphia, Camden, tukapakia mzigo kule mpaka Newport News, tukapakia mzigo tukazitoa Persian Gulf. Na Persian Gulf ikawa wakati huo ndio bado mpya Arabuni, unaisikia sasa hivi ina majumba mazuri nini, wakati huo ilikuwa bado kabisa, ilikuwa ni jangwa. Basi tukapita, teremsha. Tulipomaliza tukautena Amerika kuchukua mzigo, tunapeleka kule. Baadaye Mungu akanisaidia nikaacha meli ile. Meli ile niliachia wakati nipo Lebanon. Nimeacha kazi Lebanon, nikarudi tena India. Kufika India nikawakuta rafiki zangu wananiambia sasa hivi matatizo hapa. Nikaus tutoke tena India kidogo kidogo mpaka
Pakistani, Pakistani moja kwa moja, Uturuki, tukaingia Ugiriki, Ugiriki kaenda Italy. Hapo nikaanza maisha Italy. Nikakaa Italy, Napoli. Baadaye tukatoka Napoli, nikarudi Genova. Na nilikuwa na jamaa wawili watatu, mmoja anaitwa Dr. Singh na mwingine anaitwa Machupa Mwinyi. Kwa bahati nzuri Machupa Mwinyi wakati sisi tumeondoka, yeye alipata kazi pale. Basi mimi na Dr. Singh kwa tutoke Genova tunakwenda tu Ugiriki. Kufika Chester katika mila alopata kazi Machupa, ikawepo nafasi nyingine ya mtu engine room. Kwa hivyo Dr. Singh akapata kazi engine room. Nikabakia mimi peke yangu, nikavuka boda nikaenda zangu Yugoslavia, Yugoslavia kidogo kidogo mpaka nikafika Ugiriki. Ugiriki nikaa tena katika kampuni ile ambayo nilisaini Bombay. Nilipofika tu moja kwa moja wakapokea vitu vyangu, wakaweka ofisini, wakanipa pesa za kuweza kujikimu na kulipa hoteli mpaka watanipa kazi. Na kweli haikuchukua muda, wakanipa kazi katika meli H9 Santa Providence. Nikachukua meli ile Barcaria Santa Providence, nikafanya kazi mle. Baadaye ikawa ile kampuni imekuwa bankrupt. Sasa kama bankrupt, kwa hivyo meli kuzunguka kufika Ujerumani ikahusu tunataka pesa zetu. Mwingereza amekuja kutoka London na briefcase, asema pesa hizi hapa, fungueni hechi. Sisi tukasema tuweze kufungua hechi mpaka tuchukue pesa zetu mkononi, alafu tafungua hechi. Jamaa akasema kama mtofungua hechi, mimi nakwenda kushtaki kama nyinyi me seize the ship. Kamba kafanya kama unavyotaka. Yule jamaa kausu anakwenda yeye alichofungua madai, na sisi tukaweka lawyer anaitwa Dr. Brueggemann Becker Emden. Basi matukio yake, mabaharia wote wa Kigiriki wakapewa tiketi wakarudi kwa Ugiriki. Basi sisi tuliobaki pale ikahusu tutafute njia ya kufanya. Kwa bahati mimi nikatoka Emden nikaenda Hamburg. Kufika Hamburg nikapata meli. Nikapata meli pale Moscow, imenunuliwa na Warabu. Nikatoka nayo meli ile kutoka pale mpaka Arabuni, nikafanya fanya kazi. Baadaye nikaacha meli ile wakati wa sama. Unajua wakati wa sama mtu atakao kwenda kujirusha. Nikaacha kazi wakati wa sama, nikaanza Denmark. Denmark nikaja Ujerumani. Ujerumani kidogo kidogo Italy, nikarudi Ugiriki. Kurudi Ugiriki nikaenda katika kampuni yangu ambayo nilifanya kazi. Sasa lakini sasa ile ilikuwa bankrupt, nikapata kampuni nyingine inaitwa Good Faith. Kupata kampuni ndani ya Good Faith, nilipata Dewaka kwanza bandarini. Nikafanya kazi Dewaka bandarini. Baadaye yule chief officer alipoiona kazi yangu alipenda sana. Matokeo yake ikawepo meli nyingine sister ship ambayo ishamaliza kazi zake, inatakiwa kufanya banka iondoke. Wakanichukua mimi niende kule kwenda kusaidia kupakia banka. Basi mimi nikafika kule, meli ilikuwa steam engine. Yule bosi wa mle alikuwa haelewi. Mimi baada ya kufika walivyoniambia nini tunafanya, nikachukua waya nikanyosha, nikaenda nikafungua steam, maji yakamwagika, mwisho katoka steam, nikafunga, nikapanda juu nikafunga stopa. Nilipomaliza nikachukua waya nikaweka katika drum. Chief officer anaangalia na yeye anaangalia yule bosi. Haya, tukaabisi Derek kafika juu, nikampa waya nikamba kamata hapa, akakamata, mimi nikaenda nikafunga stopa, nikauli nikachukua waya nikasuji, Derek ikatulia, nikachukua waya nikafunga. Tukapakia store. Baada ya kupakia store tunamaliza, yule bosi anamwambia chief officer, bwana mimi nataka kusafiri naye huyu. Chief officer anamwambia huwezi kusafiri naye, huyu ni bosi katika Good Pioneer. Ah, yule jamaa akaniangalia kaona ujamaa. Maki kazi yote kafanya, sio tatu kumwambia mimi hata sijui. Basi mimi nikapanda katika Good Pioneer. Tukaondoka pale, tukaotena kwenye Good Pioneer, tukafanya kazi. Mkataba ulipokwisha nikarudi nyumbani,
nikaangalia mambo kama kawaida, na niliporudi kule tena nikapata kampuni nyingine Danaos. Siku hizi inaitwa Danaos, hii iliyokuwepo Unguja. Zamani ilikuwa inaitwa Romeli Shipping. Hichi zake zilikuwa za mbao. Basi mimi pamoja na marehemu Ali Mzee aliyoileta kampuni pale, tulikuwa wote kampuni ile. Nikafanya kazi katika meli yao inaitwa Sea Horse. Na watu waliofanya kazi wengine washafariki, marehemu Osman Uzigo ameshafariki. Na wengine walikuwa masishere walifanya kazi katika ile kampuni. Basi kafanya kupita muda, mimi nikaacha mle, nikaondoka zangu. Nikakaa, nikapata meli nyingine ya Finland. Nikafanya kazi meli ya Finland. Tumetoka Ugiriki, safari Guatemala. Guatemala, Miami. Baadaye mkataba wangu ulipokwisha nikashuka, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani sasa ndio nikapanda meli za hapa. Mmoja wapo ilikuwa ka Ajipda ya mafuta tenka. Nilikuwa mle kama boseni vile vile. Baadaye niliposhuka katika Ajipda, nikaja nikapanda Pela, meli ya Mombasa. Nilikuwa mle kama boseni vile vile. Sasa kwa bahati mbaya siku hiyo, tuko Mombasa pale, tunataka kufanya shifting. Tagiboti likaja, tukawapa kamba. Mimi nikawaambia wale maofisa, kamba hii haifai kuwapa. Wakasema hai nafaa bwana, wapi tu. Haya, tukawapa kamba. Wakafunga. Sasa pale mlangoni kuna karanti. Wakati ile tagi linatuvuta, kutugeuza tukae sawa, kamba ikakatika. Kukatika kwa kamba, ile meli inakwenda ikagonge katika gati. Wakati huo juu na maofisa mbele pale na maofisa wawili wakatoka mbio, maofisa wote wakakimbia. Wameniacha mimi na nanga zangu pale, na mnyororo na nanga. Kapteni alikuwa John Bosco Mkwich. Wanaona picha kamili. Mimi nikamwaga shekel tatu ndani ya maji kuzuia meli isende kugonga. Baadaye nikazuia, wale wamesimama mbali kabisa huko walikokimbilia. Meli ilikwenda mpaka kufika urefu wa mnyororo ule ujinyosha hivi, meli ikawa imesimama, haiwezi kwenda kugonga. Tagi likasogea na wale wakaja, nikamwambia, niliwaambia mimi kamba haifai, lakini nyinyi kwa sababu mmesoma mkasema inafaa. Basi lete kamba nyingine, tukawapa kamba tagiboti. Wakawa sasa wanatuvuta na meli kihivu wa panka, inakuwa kama na wapasapoti wale ya karanti ile kutuzuia. Mpaka walimaliza, tukainuka, tukaenda zetu. Hiyo ilikuwa katika mwaka sijui 87 namna hii, katika meli ya Pela, Mombasa. Hiyo ndio history kwa ufupi. Ukitaka story itakuwa nyingi sana. Ndio utakuwa mrefu. Sasa nimechota kidogo kidogo tu, na meli zingine nimeziacha. Nafikiri mtanishukuru sana. Na niliporudi sasa, kwanza nilisahau kusema kuwa niliporudi katika foreign ships, kurudi hapa nyumbani, ndio nikajiunga na chuo kuanza kusoma vyeti. Wakati huo sisi tunasoma melini, katika meli nilizofanya kazi, ukiingia kila Jumamosi unapigwa drill. Ikipigwa ile drill, watu wote mnakwenda katika lifeboat station. Pale ndio mnasoma. Wewe meli kizama hivi, kifanya hivi hivi, wewe kazi yako hii itakuwa kazi yako hii. Sasa mambo yote yalikuwa tunayasoma katika meli. Lakini baadaye ndio ikaja sasa, baada ya kurudi hapa ndio nikaingia chuoni Dar es Salaam Maritime Institute kusoma darasani mambo yote practical au theory ninasema. Tulisoma darasani firefighting, first aid, PSSR, namna kuishi na watu. Halafu sasa ikatakiwa tusome mpaka ile EDH, deckhand. Tukasoma deckhand, tukamaliza, tukasoma na ile tanker familiarization, tukamaliza. Basi kiasi ambapo vitu vyote vya deki mimi nimevisoma hapa DMY. Na umuhimu wa chuo ni bora kwa sababu unapata ideas. Kama ningekosa kuja hapa chuoni mimi kusoma, nisingejua kuwa wakati mwingine shipmate
anapokosea, wewe inatakiwa usahihishe. Kwa mfano pale kamba ilipokatika, wale walivyokimbia, mimi nikaona hao maofisa wamekimbia, mimi natusananga kuzuia sende ikagonge. Ndio umuhimu wa kusoma chuoni. Na chuo chenyewe kwa hapa kwetu kinaitwa Dar es Salaam Maritime Institute. Hiyo ndio short history kwa ufupi. Na jina langu kama alivyotaja, Saleh Saidi Mwinyi Hamis. Na farmer's name naitwa Mzula. Hilo ndio jina la kibaharia, ukiniuliza tu basi utanipata kwa jina hilo. Ndugu mtazamaji, huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha Tafsiri Salama na Mary Kebo. Nimetumaini tumejifunza mambo mengi kupitia mzee wetu mzoefu masuala ya bahari. Amezungumzia masuala mengi sana, alipoanzia story yake, changamoto zinazo baharini na manufaa vile vile baharini. Lakini mwisho wa siku tumejifunza kwamba kuna umuhimu wa mabaharia kupitia chuo cha ubaharia. Mabaharia lazima tukasome. Mwisho kabisa tunashukuru wadhamini wetu DMY Dar es Salaam Maritime Institute, tunashukuru Tasaki, tunashukuru ZMY, tunashukuru kampuni ya Rhino kwa kudhamini kipindi chetu kiweze kuendelea mara kwa mara. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja kutoka Jorem Trading Company.